Niko nasubiri muda kama manake najua ndo mida yako ya kutoka. Naona ndala pia mbili mlangoni. Mtoe, tumuone kama ana ngongingo ama oo, maana wewe uko vizuri kwenye sekta kama hizi. Makubwa. Ana sura ya baba nini? Bako unaogopa kumtoa? Pambe! Yatanishinda nini?
Kilofi, sikiliza nikwambie, hapa nilipo na manyanga rafiki yangu, nipo ndani kwa Kinara. Kwa Kinara? Hayawe ndani kwa Kinara unafuata nini? Nisikiliza. Ah, shoga yangu, usiniambie umeanza kumsaliti mmoja. Tida wewe. Ndio hiyo nyumba moja. Acha ubabaifu mdogo wangu. Umekwama? Kuna. Sema basi wachaji. Ah. Halo? Baada size. Ah, safi vipi? Ah, safi. Samani. Ah, haujanionea mke wangu? Ah, sijamuona. Haujamuona kabisa? Ah, sijamuona. Mimi nimemrudi muda, nimeenda kunioga huko nimeangalia. Kisi sijamuona. Basi sawa. Poa. Poa. Wewe umefuata nini chumbani kwangu? Unataka kuniambia mimi nakutafuta muda wote umeingia mwele ndani? Umeweza kunisaliti, si ndio?
kutafuta au umeingia Stina nitakuumiza. Ingia ndani. Ingia ndani. Mpumbavu wewe. Mimi namaliza gharama zangu kila kitu na kutafuta alafu afu mwanangu ananichukuliaje huyu? Kinala. Unyama wako wote uliofanya nimeuona nikiwa dirishani kwangu. Umemuua mdogo wake na rafiki yangu. Kila kitu nafahamu. Kutwa nzima leo nilikuwa ndani kwako. Hivyo basi. Wewe ndo chanzo mpaka saizi ndoa yangu ipo hatiani. Sababu yako. Ifikapo kesho, ukweli wote nitauweka bayana. Samani. Hujanionea mke wangu hapa asubuhi. Jana usiku umeniuliza hivyo hivyo. Leo tena asubuhi unaniuliza tena hivyo hivyo. Kwani hajarudi jana? Alirudi. Sasa. Samani sana. Au wauni. Wao washamchukua, wauni si watu. Hiyo itakuwa kashaka kwa wauni huko.
chumbani kwa Kinara. Shem, ni kweli. Hata mimi mda alinipigia simu, aliniambia yuko ndani kwa Kinara. Ina maana hata wewe umepigia simu? Ndio. Hapo inamaanisha kwamba Lestida sasa hivi anakusaliti. Kwa ushahidi huo, ni wazi Lestida ameanza kunisaliti. Alo, mama. Matatizo? Shem baadaye. Eneni. Bora nilivyokukuta hapa maskani mwanao. Unajua mwanao ni labonge la soya. Kuna demu mimi nina naye mazetoni. Ni demu mwanangu katika mchezo wetu, si unajua. Kabla sijafanya chochote mwanangu yule demu kadanja. Nikata moto. Emu. Kwa hiyo mwanangu atakuniambia umepiga pampu mpaka umeua. Unafikiri nilio hai basi mwanangu? Yaani ile ndo kwanza naanza. Yule demu amekufa. Alafu sasa kinachonumiza kichwa. Kuna demu ameshuhudia lile chezo. Katika mazingira ya kusevu sevu nini ile? Ule msala nini? Kuna demu kaona. Sasa. Sijui ibilisi gani mwanangu amenikuta. Nikajikuta ule demu namzibua nini? Naye amekufa vile vile. Mwanangu yule ni bonge la tukio. Si unajua? Alafu mwanangu yule ni bonge la kesi. Yaani mwanangu umeua watu wao. Sema nini? Tuliza mapepe. Yaani tula, tungamana kabisa. Yaani mimi nakutesi. Mwanangu watu wanaua mpaka kijiji, alafu inakuwa poa watu. Ila cha msingi kwamba unatakiwa utulie. Yaani tuliza kabisa kipompo pompo limpo. Aliona mwanangu simemua. Na aliona simu moja tu tukio. Baridi mwanangu. Da mwanangu. Kinachonumiza kichwa mwanangu yule marehemu mpaka leo yupo kwenye magetoni. Baridi mwanangu. Yaani mwanangu hapo mwanangu ulivyofanya mwanangu fresh. Hamna mtu yote sasa. Cha kufanya sasa. Wewe na Jimmy. Mimi najua nalimaza vipi roho hizo si unajua. Hilo mwanangu nakuhakikishia mwanangu ukifeli tu, ukiumba. Mwanangu mimi nakuachia nganya lako alafu nakuapo baridi mimi nakukataa. Basi poa mwanangu, mimi nakuamini. Baridi. Yaani mimi nakutegemea sana mwanangu. Si wazi mwanangu lemeisha. Unajua nini? Ndugu wako kaingia na gari. Na sio kwa wapi. Ni hapa niko nimechanganyikiwa hata sielewi la kufanya. Ni mkubwa. Kwanza tuliza mapepe yani. Yaani acha nkidempo kabisa si unajua. Usitaki kuingizia mazingira labda mazingchong kachukulia labda kuna mambo ya kishirikina. Kuna mtoto ajapotea kishirikina. Hapa kijijini hapa kuna dogo mmoja chalia ni chiafu si unajua. Anaitwa Dirungani. Yeye ana kagama chokodo akija mtoto mzuri. Mimi najua kashamsalandia sasa hivi poku. Kwa hiyo mimi naingia na zungu na tayari naenda kumtafuta huko. Nikimkosa nampata kwao. Atutubie. Sawa, basi jitahidi. Ndio, tunalio. Nenda usimjangu ile ya baro.
Sawa. Niaje mwanangu. Mwanangu sikiliza mwanangu, kuna watoto nataka kuleta madharau, si unajua? Alafu nitai moja kwamba mwenyewe akili zangu nazielewa mwenyewe, si unajua? Alafu mimi unanielewa kwamba wewe papa mshundundu. Papa mshundundu. Alafu analeta michongo ya madharau mwanangu, nitakuja kuondoka na kichwa cha mtu, si unajua? Picha linaanza pale tulipoachana, si unajua, mimi na njia zangu bichi, si unajua? Bibi mkubwa ananipangilia mandombolo, si unajua? Kwamba sister wangu amemteka mwanangu. Sister wangu amemteka. Ndio. Sabona kinyonge kama hivi. Sikiliza mwanangu kupangilia, si unajua? Mimi nahisi kabisa kwamba kuna dogo mmoja chalia anafanya michezo kama hiyo kwa sababu ile pale sister, si unajua, katika namba 8 na 9 zile pale zile. Wewe si mwanangu mimi? Yeah. Matukio yangu mimi wewe unanisefu? No. Sasa mimi nakupingani kwa mfano sasa. Tutoke. Sio kinyonge kama vipi ile poa tu. Mama, mimi naona hapa tu bora tufatishie ushauri wa mwenyekiti. Usubirie wafanye wao tu sawa mpaka ndani ya wiki moja. Ukiona wiki moja kimya, inabidi tu tumwambie mama mdogo aliali. Sina mimi nafanya mtoka. Sana mamangu, lazima uogope, hili ni tatizo. Wasiwe sasa. Halo. Sawa. Nani nakupigia? Shemeji yangu ule mwele. Ya mwenyewe sikiliza, afu na tambo kali kiseke. Poa wewe, embo achia kwanza. Poa nataka kuleta mambo ya kutoa na utumbo, kutoa na nini, mambo yenyewe shaka wa balaa. Leta na hivyo viatu. Leta. Au nataka kusauli na ile dela. Dola kijira kiki, dola chenye baridi wewe nenda.
Vipi? Nini? Simu imefanya nini? Aibia simu. Wewe, tulia. Nani kakuibia simu? Ilikuwa kuaje? Mama ajui. Mama ya simu na shahidi wote. Ushahidi gani tena? Mama Kibwala ameuawa. Mama yangu. Kibwala ameuawa. Kaka na Kinara ndo muua. Ushahidi wote mko kwenye simu. Mungu wangu, Mungu wangu. Acha masiala bwana, acha masiala, acha masiala, masikio bundo tutaki huyo. Watu wamekuja kijijini hata shahidi gani? Jamani. Nafanya nini mimi jamani mtoto wa watu? Mtoto wa watu amekuja hapa hata siku mbili hajafika jamani. Leo nimeuawa. Namwambia nini mimi mama yake? Tulia basi bibi mkubwa na tulia. Funga kwanza, funga tulia, subiri kwanza. Tuliza Mungu karibu mkubwa. Mimi nakujua bibi mkubwa wangu na matatizo kibao kedeke au sio. Ukianza kupaniki mchwa picha tatokea maswala hapa ambayo sio vizuri. Ndio kaka Kibula ameuawa. Kibula ameuliwa na Kinara, nimemwona anafukiwa. Mijaba alituma nikamchukulia simu ya mkewe. Ndio wakati nimekuwa kwenye video nimeona. Unachosema uko serious? Ndio. Umeona kwenye simu au sio anamfukia Kinara, mtoto Kinara, mtoto Kinara mdogo mdogo anamfukia zitangu nini? Ndio. Sikiliza. Sikiliza. Kwanza nataka uniambie kitu kimoja, ni huyo mtu mwenyewe kwanza, huyo mtu mwenyewe uko pamekupola simu wewe. Naomba unitajie kwaje ukoje. Mimi nataka yote najua machaka zuluna talidebe engo huko. Kote mimi hakuna mshamba anonisumbua. Niambie nani? Nani nani kakubia simu? Usi. Mfupi kidogo ana mwele mwele. Kimbavu usio na kimbavu hapo ile. Yaani mbavu zake za kubeba matofali au sio, anakuja anakuja from nowhere anakutageta kuchukulia simu. Anachukulia poa. Anachukulia baridi. Kimbwelu, kimbwelu, kimbwelu kaja juzi ndugu yangu mimi. Mkubwa sikiliza. Tuliza munkari. Afu acha mapepe au sio? Mimi nilipita naenda kulicheza mimi hapo poa watu sio unajua. Mimi naenda ndani kujiandaa huku. Na utasikia anodi kamua jini huko ninapokwenda poa watu. Abonye mjomba kidogo sana. Sila kutembezea nini wewe dogo ushakataza kwa maskani wewe. Kwa mwanangu sila unaleta sio ujue. Umesikia mwanangu? Asa sila gari mwanangu ndo kuletea. Mbona unaletea kama hivi? Sikiliza mwanangu, sister kanipanga na wewe ndo kuche. Umemchukulia tambo sister yangu. Sikiliza mwanangu, wewe umemchukulia simu dada yangu, unajua hapo mazingira yote kanipanga nige simu. Kakupanga nini bwana sister yako anakuchanganya? Mwanangu utakula tuti ya nini maskara? Wewe. Mtu fine mtu anastama ina sikiliza. Baridi mwanangu, sikiliza. Sema nini mwanangu? Baridi. Kinyonge. Sema nini? Poa. Kosi unajichukulia baridi mwanangu na tutulia tu watu wa shamba maskani. Baridi, tambo lako hilo hapo. Ni usiri atufanyeni, tufanyeni kwa watu wengine, si unajua? Yaani mtu akiingilia familia yangu ama zake ama zangu. Baridi tu fulashi kama vipi na poa watu. Baridi tu wao wajichukulia msela mavi, baridi. Kwa vipi mwanangu? Fresh mwanangu kama kawa. Kama kawaida. Kaila mbona napanga tena mwanangu vipi? Ah, unajua hapa nyama mna amani muda wote kinanuka. Kweli mwanangu. Sema nini? Top. Da mwanangu kitu hapa mimi sina. Sema wewe si useme umeacha wewe kuvuta bange. Wewe unajua tena masela sometimes kichwa kinapokuwa kimevurugika. Basi le tukipata hiyo ndio inakuwa poa. Sema nini? Enyeni anakutafuta. Afu anakutafuta kishe, kishenzi atakapokukuta. Ama zake, ama zako. Popote anakinukisha. Eh? Eh mwanangu katuletea vurugu kishenzi maskani. Enyeni anatafuta nini? Eh, nieni huyu kwani wewe umjue nieni leo babu. Da. Unajua nieni? Mimi na yeye kuna mpango tulivuongea. Ndio. Sasa unaponiambia kwamba ananitafuta kishari hapo ndo unaponichanganya. Ile
naelewa watu mimi sijui hata mmefanya na nini. Mimi kanaambia hivyo nje kufikia ujumbe ndo uwapo. Wewe unaonekana maskani umekamata. Sema nini mwanangu? Kama una buku niachie. Ah, buku mimi sina bwana. Mimi nilikuwa natakimia nje hapa nikute dawa nini mazingira. Hata ajero. Safi, mzima? Mzima. Mbona peke yako maeneo haya vipi? Kuna mtu namsubiri. Aha. Samani, unajua tangu nipo kule nilikuwa nakuangalia, nasema da. Mbona mtoto mzuri kama huyu yupo katika maeneo ya peke yake kama hivi? Eh? Nikaona sio vizuri. Ya kwanza nimsogelee. Ili niweze kumsalimia. Wewe unamsubiri ni boyfriend wako? Hapana, ni dada yangu. Ah, dada yako. Na mbona utakuniambia ujiolewe wewe? Sijaolewa. Eh? Yaani uko single kabisa. Kabisa. Kama mimi. Sijajua. Okay. Kama utojali mimi nina mazungumzo na wewe. Saa ngapi? Kama mida ya saa 10:10 hivi.
Sawa kwa muda hiyo maana sasa hivi nataka nikapumzike nimechoka kweli. Si najua safari kutoka mjini mpaka huko. Kwa unataka kuniambia kama utapumzika? Tunaweza tukapata nafasi tukaongea, si ndio? Eh. Sawa. Na si mimi napatikana maeneo yale pale yale. Maeneo ya minazi mirefu ile unaiona pale. Pale ndo napenda sana kukaa kaa pale. Kama utojali mida hiyo saa 10 ukitokea itakuwa vizuri. Sawa vipi? Sawa. Siniangushe basi. Sikuangushe. Basi poa. Poa. Mbona umesimama mbali? Karibu, hapa ndo unapoishi. Sasa unasema asante umesimama mbali kama hivi. Karibu. Asante. Hapa ndo unapoishi. Sijui kitakuwa pazuri kama unapoishi wewe. Au tofauti? Sana. Okay. Samani kwa usumbufu. Unajua usumbufu wote ule wa kukutana na minazini kule. Yote kwa sababu ya upendo tu nilionao kwako. Mimi nahitaji nionyeshe upendo wangu kwako. Sijui hata wewe upo tayari kuonyesha upendo wako kwangu. Ndio. Kweli. Kweli. Unajua katika maisha yangu sijui kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Kweli. Na hii ndo mara yangu ya kwanza. Vipi? Come on, I need to do it. Marahaba, karibu mwanangu. Asante. Za nyumbani. Nzuri. Hey, mwanangu, hadi umekuwa siku nyingi. Mama kwa jambo? Ha, jambo siwi ya. Karibu. Asante. Karibu. Hebu nikupokee ile begi manake. Mama kutoka hapo tu. Ah, mwenzangu umetoka mbali.
Mwanangu nini? Kwanza uvue hiyo kofia yako nataka niongee na wewe. Ni mkubwa wa mang'onyo ali bwana, mimi si vuko kofia bwana, ongea na kusikiliza. Nataka tuongee, uko na dada zako hapo, uko na mimi mama yako. Songea heshima jamani. Tuongee tu. Haya, huyu unamfahamu? Acha simu. Huyu ni mtoto wa mama yako mdogo. Anakaa huko Dar es Salaam. Amekuja hapa kutembelea likizo. Dada yako huyu anamfahamu kwa sababu yeye alishagawahi kwenda huko. Huyu ndo anaitwa nani, Zuchu au? Hapana. Mimi Kimbwelu. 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 Bana yule na jina la kisanii yule ni mgumu kweli anatuelewa. Yeye mpendeza. Asante. Karibu sana. Kimbwelu. Abe dada. Hivi na mdogo biashara yake bado inaendelea? Anaendelea mama, ila biashara ngumu dada hii. Ah, yeye sasa hivi hali ngumu. Ukijijini kwenyewe sisi tunahangaika na uko mjini napo hivyo. Ndio anaendelea mama, ila hali ngumu sana. Yangu muoga kweli ya nimekutisha kidogo tu. Hivi imekuwaje? Alafu wewe nini sio vipi? Sasa mambo gani unafanya ya kitoto kama hivi? Sasa mimi si nimepitwa kidogo. Wewe nini bwana wewe? Wewe kama kama mambo gani wewe mtatambara? Wewe mzee una matatizo wewe mtatambara. Lakini yeye yote mtatambara. Ana matatizo. Yeye mtatambara bwana, yeye yote mtatambara, ana matatizo ya moyo huyu. Ukimchukua lazima afanye kama hivi, yote mtatambara. Eh, wewe ana matatizo na nisali kuambieni mimi, wewe ana matatizo. Kongo kadancha huko. Sijui. Sana kweli. Ndio hivyo tena, yani mpaka tumfuate daktari hapo, huyo ana matatizo na mtumzia kuko kwa bieni. Haya. Kinala wewe jeshi. Wewe jemedali kinala. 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 Kinala! Sasa sisi
mazingira kama nimekanyagia nimeua. Yaani ile flash tu kinawala na mimi nimeua. Cha msingi cha flash sasa. Tulieni hivyo hivyo. Yaani kama ni janga na leo mimi alafu nyenyele flash. Hapo sio mikono. Sister, I need you to check. Sister, for let's see what I'm doing. Like, I'm sure.